Kusikia mbuzi umecheka. E bwana safi sana unyama ni shazi kibati cha Uruguay. So tulikuwa tunaweka sawa mambo fulani hivi kwa ajili yenu. Ndio. Lakini kwa muda huu tunaingia kwenye kopo jipya. Na muda huu tupo na Jongfox. Wewe una vipi pia? Kama kawaida. Wewe utakuwepo kesho? Kesho? Kesho kutwa Jumapili. Jumapili bwana mzee vipi? Jumapili. Jumapili utakuwepo? Mungu akipenda nitakuwepo. Yeah, bwana safi sana. Hii kutoka wapi? Kutoka Chucks moja Chanika. Yeah, Chanika. Ilala nayo. Eh, ilala yote. Yeah, kwa sababu. Yeah. Unamwangalia nani mnyamwezi? Utakuwepo? Aondo unajua kuna wasanii wanatakiwa jua umuhimu wa hili tamasha. Mm. Unaweza kawa unaimba sana lakini hujakuwa superstar. Sensoma eh? Alafu na hilo pia unajua lazima watu wazingatie. Yeah. Kwa sababu unajua unaweza kusema kwamba mimi siende pale na nini ukaombe vimba bado. Alafu tena baadaye wakati ukija pale inaweza kuwa pia ndio ikawa nafasi yako. Ah, unaimba sana lakini bado hujakuwa superstar kumzidi MC Sudi. Ndio. Hujakuwa superstar kumzidi Msagasumu. Hujakuwa superstar kumzidi Mkataba. Mkataba usinita kilaka. Au kaji 45. Vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo inabidi ujue hiyo nafasi ni ya kwako. Ndiyo. Kama una kipaji unaamini unafanya muda huu jua kwamba Jumapili tunazindua singeli kipaji pale Vingunguti. Bwana safi sana. So ujitambulishe. Dizzo Star, mnyamwezi. Anajulikana kama Dizzo Star, msanii wa singeli. Au sio? Umeongozana na Jongfox 9, si ndio? Hapana, mimi ni mwenyewe. Uko mwenyewe, kila mtu uko mwenyewe. Bwana safi sana. So tuko na Jongfox 9 pamoja na Dizzo Star. Tutaanza kusikiliza kopo jipya la Dizzo Star, alafu baada hapo tutasikiliza kopo jipya la Jongfox 9. Bwana Dizzo Star, ni mara yako ngapi kwenye kibati? Bati mara ya tatu. Mara ya tatu. Yeah. Kwa hiyo una ugeni yani. Yeah. Una mashabiki zako yani. Mwenyeji sana huyu. Bwana Dizzo Star. Moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukajifunza kupitia muziki wa singeli ni nini? Yeah. Kwenye kitu ambacho najifunza. Sogea kwenye mic hapo tu. Kwenye kitu ambacho najifunza kupitia muziki wa singeli, so muziki ule kama zamani wa vurugu nini. Yeah. Unajua zamani ukizungumzia singeli ilikuwa inajulikana kama muziki wa wauni. Tofauti na sasa hivi tunaenda international level. Kwa maana inasikilizwa popote na inapendwa na kila rika kutokana na maadili na tunafanya kazi kwa ufasaha zaidi. Kuhakikisha kila mtu ile Yeah. Na hili pia ni fundisho pia la wasanii wapi ambao wanaichipukia katika muziki wa singeli. Wewe katika utungaji wako unasikiliza ngoma za wasanii mbalimbali wa singeli wakati wa kutunga ili wewe uone namna gani ya kuweza kutunga kitu tofauti ili angalau sasa ukaweza kushika zaidi sawa. Wewe unakurupuka tukifika tu hapo bwana nimeshatunga unaingiza kwa studio. Ni kipi unachofanya? Hapana mimi wanawasikiliza na najitahidi kufanya kitu unique ambacho kitakuwa yani na mfumo wa peke yangu. Sionekane kama fulani au fulani. Ndio. Kwa hiyo wanasikiliza pia na nafanya kitu huyu ni kinaamini kwenye uwezo wangu. Okay. Bwana safi sana. So Dizzo Star yeye so mgeni kopo lake jipya atatuambia linaitwaje, producer nani na kila kitu. Kopo jipya linaitwa Msoli. Yeah. Msoli ni nyimbo fulani ya mapenzi. Hata kama umeachana na bibi wako ukimuimbia tu. Jamani kwa sababu muziki wa Kiswahili kwa wale ambao hawajui Kiswahili bwana kwa Kiswahili chake Msoli manake ni samee. Hamna asiyojua Kiswahili. Inawezekana kwa sababu wewe vipi bwana? Kuna maneno ya Kizungu ambayo mimi naweza kukuambia hata mtoto mdogo ambaye ana miaka 5. Unasemaje kaju? Anajua Msoli. Anajua. Bwana safi sana. So big up sana mama Yusuf Dimoso kutoka Sinza. Tunasikiza kopo jipya sasa kutoka kwa D-Star. Dizzo Star. Dizzo Star. Hii ni kopo jipya. Sama, uwe uli ukata Ndokajawa nasira Ukasema wezi wezi tena Ukasema ushecho kama pe mama Ukasema wezi wezi tena Ukasema ushecho kama pe mama Ukajaribu kwa isia nikuimbie Najua unapenda na vyo imba Maringo ni kusipie Tena sauti ya kufimba Uwe shebeju shebeduwe
Dozi unajua na kupenda. Tena nukenda omu wasarimie. Wakwe zangu wasijaka nitenga. Tis a touch you sweet. Ma baby I'm sorry. I'm sorry. Anisame mama. Capo Manzo, you know it could have been done as an Apo Manzo. You know it to go, you could go, Mana, Yanani Kamaki, Chekana Kuchekea, Penzi Sukari, Kacherika Korea, Sare Sare, Ata to Kitembea, Paka Sasa to no Panana. Now, Natasha. Kanifanya ninywe pombe nilipo kusagara mawazo mengi mimi konde yani vulugu mechibara staki tena naomba nenda nenda tabia zako zimenishinda shinda bado mdogo tena kinda kinda kanikuza nikapinda pinda sitaki tena. Mapenzo pofu mbele nilikuwa sioni. Kakupa lift ukafosi kupiga honi. Kanyona zero kasepa ukanyacha roni. Vipi unarudia umaji amefika shingoni. Si ulijiona kwini magenge supa nyota ujigambe. Wakafanya umbea wauni wakupata kulambe. Oh, Baisho, I love you baby. Nilikupenda japo kitandani gogo. Na zile trip ila lango baby. Kuleta viwalo mchumba upendezi. Unajua kuna mambo mengine watajuana na producer wao watajuana na DJ wao Side. Lakini mingoja nilekee kwa Jongfox. Jong. Yeah, unyama sana. Bwana wewe tuambie ngoma inaitwaje na producer ni nani? Ah, hiyo ngoma inaitwa Nenda. Yeah. Nenda. Nenda. Good Master. Good Master. Ndio maana. Waambie watu wanakupata vipi? Kunipata TikTok natumia Jongfox 9. Ndio. Instagram natumia Jongfox 9. Yeah. Na kwa upande wa Jongfox 9. Yeah. Yaani kwa hiyo una maana kokote kwenye mitandao ya kijamii huko unaandika hivyo hivyo Jongfox 9. Au sio ni J O N G F O X 9. Yeah, kwa upande wa maokoto. Kwenye namba za simu ni 07 59 35 39 30. Eh, bwana hizo ndo namba zake Jongfox ni 0759 35 39. Salasini. Ebana simpa. Ebana tuleke kwa Dizzo Star. Dizzo Star. Yeah. Ebana kupo jipia tumelisikia mwanangu. Ndiyo. Yeah, I'm sorry. Nisame. I'm sorry. Yanu siongeo kiswa hili. Sema kwa kire. I'm sorry. I'm sorry. Mziki ebana wetu ambia kwamba wanaipataje mwanangu baada ya kibati cha Uruguay. Inapatikana kwenye digital platform zote. Ndiyo. Yeah, sana sana kwa sasa hivi nimepost YouTube. Ukisearch pale Dizzo Star. Yeah. Ni D-I-Z-Z-O. Yeah, Dizzo Star. Hausi. Bwana safi sana. Maokoto, maokoto. Maokoto kwa namba za simu napatikana kwa 0767 44 08 85. Eh, bwana namba yake ni 0767 44 08
85. Yeah, naitwa unaweza ukanifollow Instagram. Muhimu. Dizzo Star _ YouTube, TikTok huko unapatikana kwa jina hilo. Dizzo Star. Bwana safi sana. Tumesikiza couple la Jongfox pamoja na Dizzo Star. Watu hatari sana wana. Kama unawahitaji namba zao ndio hizo, ingia kwenye akaunti zao Dizzo Star. Pamoja na Jongfox 9 upate kuwapatia maokoto. Bwana viwanja vya msikati sama utakuepo Jongfox. Nakwambia anakuepo ako sevi. Haya tuende kwa Dizzo Star vipi? Kabisa muhimu. Vingunguti Vingunguti mwanangu. Au vipi? Haina noma. Bwana safi sana. Sidi mtu hatari tu ndio shee.